KTN News Nairobi. Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka viongozi walioteuliwa kwenye baraza la mawaziri kupunguza makali ya maneno yao kwa Wakenya, hususan katika kipindi hiki taifa linapopambana na mfumuko wa bei na kupanda kwa gharama ya maisha. Haya yanajiri huku viongozi wa Kenya Kwanza wakiwataka Wakenya kuwa na subra na kumpa muda Rais William Ruto nafasi kutatua changamoto zao. Elvis Koskei na maelezo zaidi. Kwenye taarifa rasmi kupitia mtandao wake wa jamii, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua alisema hivi, nikitoa nukuu, ningetaka kuwakumbusha baadhi ya viongozi hao kwamba japo Wakenya hawakuajiri moja kwa moja, ni Rais William Ruto kupitia hekima yake ndiye aliwateua katika baraza la mawaziri. Hivyo ina maana waliajiriwa na Wakenya, ila hawapaswi kuzungumzia waajiri wao ambao ni Wakenya kwa kutumia matamshi makali na yenye kejeli. Mnapaswa kuwa na heshima na unyenyekevu. Aidha, Gachagua alisema matamshi ya kauli za viongozi hao hazina mashiko wala mahusiano na msimamo wa serikali ya Rais William Samoei Ruto. Huku haya yakijiri, waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria na viongozi kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wamesema kwamba ongezeko la bei ya mafuta na mfumuko wa bei ya bidhaa imeathiri dunia nzima. Umesikia vile Sholei ametuambia Uganda wananunua bei iko juu kuliko sisi. Mwezi ujao tutakuwa pia na changamoto ya mvua ya mafuriko ile tunaita El Nino. Hata hiyo El Nino mtasema ni William Ruto ameleta jameni. Yeye walikuwa last regime na President Uhuru Kenyatta. Ile simo Kenya ambayo iko, huyo mzee ndio waliigiza Kenya. Sasa mimi nasidwa, mtu amefanya hata hakufanya exam, alienda katika akaambiwa inafanywa pale akafukuzwa. Huyo ndiye anafanya maki. Hii maisha ya mtoto inakuwa shida. Sisi wa mtoto wetu amezaliwa, tunamtunza, na mimi nataka kueleza kuwa serikali ya William Ruto inaelewa shida ya Wakenya na itatatua kwa wakati yake na tunafanya vile tunaweza. Viongozi hao wakizungumza kwenye ibada ya Jumapili katika eneo la Tarbo, kaunti ya Singisho, kwenye hafla iliyoandaliwa na msaidizi wa Rais Faruk Kibet, wamesema kwamba serikali imeweka mikakati kabambe ya kukabiliana na mfumuko wa bei. Ndio walikuwa miaka 5 wamekalia hiyo serikali. Kama wangetuatia pesa mingi tukute matrilioni kwa treasury, hata hii bei ya mafuta tungekuwa na pesa ya kuirudisha chini. Tuweze kumpa nafasi kwa sababu changamoto ipo. Uchumi iko mbaya, mafuta imeongezeka, lakini hiyo si kitu ambayo itakaa muda mrefu. Mimi niko na imani ya kwamba hii Kenya itapangika na uchumi itakuwa sawa hapo mbele. Ama namna gani? Najua pia mnadanganywa kule kwamba that bei ya mafuta imepanda juu. Na wanasema azif ni Kenya peke yake. Taarifa ya Naibu Rais Gachagua zilionekana kuwalenga waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria. Bei ya crude oil imeenda juu. Na kama wale watu wa Makerere wako na kisima, mimi niko tayari kuchimba kesho. Nionyeshe ngoma yako, niambie chimba mafuta hapa ndio bei iteremke. Alikadhalika, mshauri wa rais kwenye masuala ya uchumi David Ndii itakuwa